Sasa niseme tumekuwa familia na anytime tuna win kama team, tukidraw tunadraw kama team, na tena tukilose tunaichukua kama team. So kitu imetusukuma sana niseme ni senior players, tume keep on tukipush wengine. Na hiyo teamwork venye ilikuwa inatokea anytime tuna lose, we've been there for each other. Tumebakilisha game moja kwa ligi. Na through bid yetu tumeshinda ligi. So kwa hiyo game yenye imebaki, hakuna kitu yenye tunaacha nyuma, sababu yenye tulianza ligi tulisema lazima tushinde game zetu zote. So bado tuko na game moja, despite the fact that tumeshinda ligi, lazima pia hiyo tushinde.